I think it was on Friday ama ni Thursday asubuhi. Niliamka nikisikia sauti inasema I am a God of now. Bwana sifiwe. Na leo nataka kuhubiri kuhusu God of now. Yani Mungu wetu ni Mungu wa saa hii. Bwana sifiwe. Yani ni kusema Mungu yuko tayari kabisa kufanya yale mambo yote anafanya. Sisi ndio pati yetu hatujamalizia. Bwana sifiwe. God is God of today or God of now. Na wacha ni kuambie wale watu walirealize ya kuwa Mungu ni wa sasa, walifanya mambo makubwa mpaka tunayasoma katika Biblia. Bwana sifiwe. Mungu Biblia inasema in the book of Genesis Mungu aliumba vitu vyote na akaona siko sawa. Bwana sifiwe. Na tunaambiwa vitu vyote vilipewa Kristo kwa ajili ya kanisa. Kwa hivyo vitu zote siko tayari. Bwana sifiwe. Unaweza jiuliza na kwa nini hatuoni kama mambo ina happen? Bwana sifiwe. The problem is not with God. The problem is with us. Bwana sifiwe. Na ninataka tuangalie maandiko tuone watu ambao walikuwa wanajua mambo ya Mungu lakini hawakuwa nafikiria Mungu ni wa sasa. Ni vile tu wengine Mungu aliwasaidia. Na sisi tukisoma maandiko hayo nataka tujue God has been waiting for us for a long time. Bwana sifiwe. Na wakati tunalia rice hivyo tunaamka na tunachukua nafasi zetu katika jina la Yesu. Wacha tusome katika kitabu cha John. John chapter 11. John chapter 11. Nitasoma mstari wa 21. John chapter 11 verse 21. 21, Biblia inasema. Nikoruku, wacha nifike John. John chapter 11. Verse 21. Biblia inasema hivi. Wacha tuanzie 20. When mother got word that Jesus was coming, she went to meet him. But Mary stayed in the house. Mother said to Jesus, Lord, if only you had been here, my brother would not have died. But even now, I know God will give you whatever you ask. Masikia huyo ni mtu anajua uwezo wa Mungu. Bwana sifiwe. Anasema, verse 22, but even now, I know. Hivi ni kusema, anasema brother yake hangekufa kama Yesu angekuwa pamoja na wao. Lakini hafungi chapter, anasema, even now I know that God will give you whatever you ask. Jesus told her, your brother will raise again. Yes, mother said, he will raise again when everyone else raises at the last day. Jesus told her, I am the resurrection and the life. Anyone who believes in me will live, even after dying. Everyone who lives in me and believes in me will never die. Do you believe in this mother? Yes, Lord, she told him. I always believed you are the Messiah, the Son of God, the one who came into the world from God. Then she turned to Mary. She called Mary aside from the mourners and told her, the teacher is here and wants to see you. Mary immediately went to see him. Jesus stayed outside the village at the place where mother met him. When the people who were at his house condoling Mary saw her leave hastily, they assumed
that she was going to Lazarus' grave to weep. So they followed her there. When Mary arrived and saw Jesus, she fell at his feet and said, "Lord, if only you had been here, my brother would not have died." When Jesus saw her weeping and saw the other people wailing with her, a deep anger welled up within him, and he was deeply troubled. "Where have you put him?" they asked. They told him, "Lord, come and see." Then Jesus went. Then Jesus wept. The people who were standing nearby said, "See how much he loved him." But some said, "This man healed a blind man. Couldn't he have kept Lazarus from dying?" Jesus was still angry as he arrived at the tomb, a cave with a stone rolled across its entrance. "Roll the stone," Jesus said. But Mother, the dead man's sister, protested, "Lord, he has been dead for 4 days. The smell will be terrible." Bwana sifiwe. Hilo ni neno mzuri ambalo lina classify watu wengi ambao tuko kwa wakofu siku ya leo. Na Mother tunaona vile anaelewa neno la Mungu, lakini kuna jambo ndani ya maisha yake ambayo ina postpone mambo. Bwana sifiwe. Unajua kuna watu wanajua neno la Mungu lakini wana postpone. Bwana sifiwe. Wanaona hili neno haliwezi happen saa hii, though ninalijua. Tunapata Mother anasema vizuri ya kuwa ninajua Mungu anaweza kukupatia chochote utakachoitisha. Bwana sifiwe. Hapa kuna watu hawa doubt, wanasemaga Mungu anaweza, Mungu atafanya. Lakini sasa hiyo ya Mungu kufanya hawana doubt nayo. Lakini when ndio shida. Bwana sifiwe. Kuna watu walikufa wakigojea tu Mungu afanye. Bwana sifiwe. Kuna watu walizeeka wakigojea tu Mungu afanye. Bwana sifiwe. Lakini nataka kukuambia, our God is always ready. Na kwa Mungu hakuna kupostpone. Bwana sifiwe. Hata Mungu anatufundisha, anatuambia, "Leo ukisikia sauti yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu leo, sababu yeye mambo yake ni instant." Bwana sifiwe. Sisi ndio sometimes tunaona si kama saa hii. Bwana sifiwe. Unaona ni kama hauko tayari. Sasa Mother anaambia Yesu vizuri, "Ninajua Mungu anaweza kukupatia chochote unachoitisha." Anaambiwa, "Your brother will raise again." Na yeye anasema, "Ninajua atafufuka pamoja na hao wengine." Bwana sifiwe. Yaani haoni inaweza kuwa specific kwake. Na kuna watu wako hivyo, wanagojeaga mahali, unawashindwa, unasikia mtu akigojea na anajitia moyo, "It's good to be patient in the Lord." Sometimes it's not patience. Ni sisi tuna postpone mambo ambayo iko tayari. Bwana sifiwe. Na kuombea kwa jina la Yesu, uache kupostpone mambo. Wacha nikuambie mpendwa, sisi tuna live wakati wengine walikuwa natamani kuishi. Bwana sifiwe. Sisi tunaishi na Emmanuel, God together with us. We walk with our God, and our God is still powerful. Our God wants to change things. Bwana sifiwe. Lakini some of us tuko kama Mother, tunajua neno lakini tumeliweka kwa wakati fulani. Bwana sifiwe. Wakati Yesu alisema ya kuwa kaburi ifunguliwe, unaona this New Living Translation inasema Mother protested. Huyu anajua neno. Na protest anasema, "Wewe Yesu, hii unasema tufugue. Kuna harufu baya inatoka mahali hapo." Yani ana belief. Anajua Yesu the resurrection. Anajua Yesu anaweza itisha chochote na ki happen.
lakini sio sahihi. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua Mungu anaweza wabariki? Bwana asifiwe. Sasa jua anaweza kukubariki sahihi. Usikae kama mother. Mother anajua Yesu ni ufufuo. Mother anajua Yesu anaweza pewa chochote atakachoitisha, lakini anasema vizuri, sio sahihi. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie mpendwa, we serve a God who says now. Na ukiangalia katika Biblia, wale watu waliamua it's now. Haya, hawakuwa discouraged. Hata walipoenda kwa Yesu, walitoka na kile wanataka. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika Hebrews chapter 3:15. Hebrews 3:15. Biblia inasema, remember what it says. Today, when you hear his voice, do not harden your hearts as Israel did when they rebelled. Bwana sifiwe. Tusome hapo 4, the same book, chapter 4, verse 7. Verse 7 inasema aje. So, God set another time for entering his rest. And that time is when? Bwana sifiwe. That time is when? Tunasoma pamoja. Biblia inasema, so God set another time for entering his rest, and that time is today. God announced this through David much later in the words already quoted. Hiyo waneno tumesoma hapo. Yani Mungu aliset siku ya kuigia mapumziko, siku ya kutendea mwanadamu. Bwana asifiwe. Unajua kitabo, mwanadamu alikuwa hapumziki sababu ilikuwa ni matendo yake. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni bidii yake ndio afanyiwe. Lakini tukaigia chapter ingine ambayo Yesu amefanya kila kitu msalabani. Na ndio Biblia inasema, now God set another time for man to enter his rest. And that another time Biblia inasema is God today. Bwana asifiwe. Shida yako haitaisha tomorrow. Nimekataa kwa jina la Yesu. Inaisha leo. Katika jina la Yesu. Because it's God who set a day to enter to rest. Na akasema that day is God today. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kaa na shida yake mpaka siku ile ataona today yake itafika. Bwana asifiwe. Kuna mama alikuwa anatokwa na damu. Damu iliendelea kutoka, lakini siku moja akasema, nitaenda nimuguze. Bwana sifiwe. Wakati aliona nafaa kumuguza saa hii, ndio damu yake iliisha. Bwana sifiwe. Huko kwingine alikuwa anasikia tu stories za Yesu, vile Yesu anaponya, anafugua vipofu, anafanya mambo mengi, mpaka wande akasema leo nitaguza. Hizo zingine unaweza kuwa ukisikia neno la Bwana, lakini mpaka you purpose with thy word. Bwana sifiwe. Unaona hili neno tunahubiri, Biblia inasemaga ni broadcasting. Tunatupa begu mahali itaaguka. Bwana sifiwe. Hili neno linakuaga na nguvu wakati umelichukua na ukasema nitalifanyisha kazi. Otherwise it will remain good preaching. Unasema hii na pastor wetu huwa anahubiri vizuri. Lakini maisha yako inabaki tu hivyo sababu hujawahi kulichukua ukasema ni langu. Huyu mama ndio aende kwa Yesu, alikuwa nasikia stories za watu wengi. Lakini wande ndivyo alisema, na hii mambo nasikiaga, sasa nataka kulifu. Those days, Bwana sifiwe. Kuna mama mwingine alipeleka mtoto wake aponywe na Yesu. Na hakuwa Muisraeli. Na nafikiri hata yeye alikuwa amesikia vile mambo Yesu anafanya. Akiuliza watu anamwambia, sasa wewe unajua Yesu alikuja sababu ya wana wa Israeli. Sasa wewe huwezi ponywa, huyu mtoto wako huwezi ponywa. Na akasema mimi nitaenda. Na alipoenda akasema, nakuomba uponye mtoto wangu. Yesu akasema, siwezi chukua mkate wa watoto alafu nipatie mbwa. Lakini sababu mama alikuwa amejua, my day is this day. Sitoki hapa kama maisha yangu haijabadilika.
akasema hata mbwa wanakuraga makobo inayowaguka katika hiyo meza ya watoto. Yesu akasema sijawahi ona imani kubwa kama hii. Wacha nikuambie mpendwa, wewe ndio utadecide mambo yako yatabadilika lini. Bwana sifiwe. Mungu wetu alimaliza kazi yote. Na Biblia inasema ikapeanwa kwa Kristo sababu ya kanisa. Bwana sifiwe. When you decide it is today, ndio unapata mabadiliko. Bwana sifiwe. Wakati umepurpose na umesema ninajua ni leo na maisha yangu ni lazima yabadilike leo, hapo ndipo utaanza kuona uweza wa Mungu. Wacha tusome hapo Hebrews chapter 13 verse 8. 13 verse 8 inasema Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Yani Yesu vile alikuwa jana ndivyo ako leo na ndivyo ako kesho. Bwana asifiwe. Huyu Yesu ambaye aliguzwa na mama anatokwa na damu ikaisha hapo hapo, aliguzwa jana, leo yuko tayari aguzwe na wengine na maisha yao yabadilike katika jina la Yesu. Ah, yule wa jana aliyefugua vipofu macho ni huyo huyo anagojea mtu ambaye atadecide shida yangu inaisha leo. Bwana sifiwe. Batimayo aliuliza hizo kelele ninasikia ni za nini? Akaabua ni Yesu anapita, akajua kutoka leo mimi nitakuwa nikiona. Bwana sifiwe. Na sasa neno la Bwana linatuambia huyo huyo aliyeitwa na Batimayo akasikia ni yeye aliyekuweko jana. Wakati alikuwa anaitwa na Batimayo kulikuwa jana, lakini leo unaweza amua, this my situation, I'm calling Jesus today, I have purposed. Hata ninyamazishwe, unajua linyamazishwa, hata ninyamazishwe, ninachua yeye aliyekuweko jana. Wakati Batimayo alikuwa ananyamazishwa, yeye the same, hata ninyamazishwe, I'll call him, na yeye atachukua attention yangu, na yeye atabadilisha maisha yangu. Na Biblia inatuambia si leo tu, hata kesho. Sasa hapo hapo ndipo sasa mambo iko. Kama leo hauko tayari basi uta postponiwa sababu hata kesho atakuwa na kugoja. Ni yeye leo, jana na milele. Bwana sifiwe. Kwa hivyo wajana mambo yao wamemaliziwa. Sasa wewe uko leo ndio unaweza amua, nitamunidi leo ama kesho. Bwana sifiwe. Unaonaje? Hiyo mambo unapitia, unahitaji ishe leo ama kesho? Because hata kesho atakuwa ni yule yule. Hatuwezi ongea mambo ya jana imepita. Lakini neno la Mungu linasema yeye aliyekuweko jana ndiye yako leo na ndiye yako kesho. Kwa hivyo wewe ndio uko na choices. Akushughulikie leo ama akushughulikie kesho. Mimi nakataa kesho kwa jina la Yesu Kristo. Mimi namtaka leo. Huyo aliyebadilisha Batimayo namtaka leo katika jina la Yesu Kristo. Huyo aliyefugua vipofu macho, nataka macho yangu yaone clear leo katika jina la Yesu Kristo. Huyo ambaye aliinua waliokuwa chini, huyo ndio ninahitaji leo. Hata Biblia inasema shughulikia leo, kesho itajirilia. Ni Yesu alisema. Bwana sifiwe. Alisema mashida ya leo ni tosha, wachana na ya kesho. Ya leo ni tosha. So we need him today. Bwana sifiwe. Wewe unasikia utagojea kesho, tafadhali wewe gojea tu kesho. Lakini tunajua yeye aliyekuweko jana ndiye ako leo. Bwana sifiwe. Mimi I need him today. Though I know tomorrow he will be the same, but I need him today in the mighty name of Jesus Christ. Nakataa mambo yangu kuwa postponed na kuwa delayed katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, I serve a God of today. I pray in the mighty name of Jesus that I will be always ready for today in the mighty name of Jesus. Na kuombea kwa jina la Yesu, sikuage tayari sababu Mungu wetu ni wewe anagojea.
amemaliza yote. Biblia inasema pale msalabani alisema imeisha yote ya kumuokoa mwanadamu. Chochote unachohitaji, Yesu alikishughulikia na akasema imeisha. Bwana sifiwe. Amen. Tusome katika kitabu cha Second Corinthians, Second Corinthians chapter 6 verse 2. Second Corinthians chapter 6 verse 2 inasema, wacha tuanzie 2:1. Some 1 and 2. As God partners, we beg you not to accept this, not to accept this marvelous gift of God's kindness and then ignore it. For God says, just as at just the right time, I heard you. On the day of salvation, I helped you. Bwana sifiwe. Unasikia neno la Mungu linasema, tusipokee vipawa hizi za neema, then tusiignore. Yani kuna watu wamepewa vipawa na Bwana, lakini wanaona haziwezi fanya kazi leo. Bwana sifiwe. Hata kuna watu wanashidaga wakioba Mungu nipe nguvu ya kuponya watu, yani wanaona saa hiyo hawezi ponya. Na Biblia inasema ishara na miujiza itafuatana na wote wanaoamini. Bwana sifiwe. Kama unaamini, you are ready today. Lakini kama huamini, unaweza jiprepare at least kesho ukuwe unaamini. Lakini ishara na miujiza sinaenda na wale wanaamini. Bwana sifiwe. Unaweza tenda miujiza kwa familia yako. Unanielewa? Unaweza tenda miujiza kwa familia yako. Unaweza tenda miujiza katika kazi unayofanya. Sababu ishara na miujiza inafuatana na wale wanaoamini. Na Biblia inasema, at the right time I heard you. Bwana sifiwe. So if you know you are in the right time, God has heard you. Neno la Bwana inasema, at the right time I have heard you. Bwana sifiwe. Are you in the right time? Bwana sifiwe. Hicho unaombea, are you praying for it in the right time? If it is in the right time, Biblia inasema, I have heard you. Sio tomorrow, today. I have heard you. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusome Matthew. Matthew 20, verse 6. Mathayo 20, verse 6. Matthew chapter 20, verse 6 inasema, at 5 o'clock that evening, he was in town again, and he saw some more people standing around, and he asked them, why haven't you been working today? They replied, because no one has hired us. And the landlord told them, then go and join others in my vineyard. Bwana sifiwe. Biblia inasema, ni Yesu alikuwa anapeana parable ya ufalme wa mbinguni. Na anasema, kuna watu walipatwa saa 11 za jioni. Na walipopatwa saa 11 za jioni, Yesu anasema, wakaulizwa, kwa nini hamfanyi kazi leo? Unajua hiyo ni kitu mbinguni naulizaga. Bwana sifiwe. Kwa nini hufanyi kazi leo? Kwa nini huponyi watu leo? Bwana sifiwe. Kwa nini hufubiri injili leo? Kwa nini hutii moyo mtu le moyo leo? Sasa Yesu aliwauliza, kwa nini hamfanyi kazi leo? Now the same question is being asked today. Uliokoka kitabu, what are you doing? Kwa nini hufanyi kazi? Bwana sifiwe. Situmeabua tumfanyia Mungu kazi. That's the question today. Yesu anauliza, kwa nini hufanyi kazi leo? Wakasema, hakuna mtu ametupatia kazi. Yesu akawaibie. Huyo radro akawaambia, edeni mkafanye kazi. Yani kazi ilikuwa hapo. Bwana sifiwe. Hata wewe kazi iko, hata kama umekuwa umekaa. Tafadhali, sahi ni jioni.
Tumeabua nyakati za mwisho hizi. Saini jioni, ingia kazini. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu ni wale wanafanya kazi leo. Yesu hakuwaambia at sababu saa hii ni 5, kujeni kesho. Unajua wanadamu ndio wanaogeaga hivyo. Ukiuliza mtu kazi anakuambia sasa umekuja saa hii. Kazi iko lakini saa hii huwezi anza, kuja kesho mapema. Lakini kwa ufalme wa mbinguni unaambiwa ingia kazi immediately. Bwana asifiwe. Na kuombea kwa jina la Yesu, do not postpone the work of God anymore. Ingia katika kazi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. There is no time to waste. Hata kama ni masaa ya jioni, na kuombea kwa jina la Yesu, waste more time anymore. Ingia katika kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tusoma katika Luke 23. Tusikie mtu mwingine alikuwa na postpone hapo. Luke 23:42-43. Luke 23. Luke 23. Tunasoma 42 and 43. Biblia inasema hivi, verse 42. Then he said, Jesus, remember me when you come into your kingdom. And Jesus replied, I assure you, today you will be with me in paradise. Bwana asifiwe. Huyu ni ule mwizi ambao wali krusufia pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Wakati wako pale wamekuwa crucified pamoja na Yesu, mmoja wake akaanza kuataki Yesu. Lakini mmoja anamwambia, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Huyu jamaa hakuwa anafikiria ni mambo ya instant. Bwana asifiwe. Alikuwa anafikiria ufalme wa baadaye. Lakini Yesu anamwambia, I assure you today, not tomorrow, today. Na ndio Biblia inasema, if you hear his voice today. Bwana asifiwe. Hapa kuna watu wanaogereshagwa na Mungu lakini wana postpone. Wanamwambia Mungu, ukinifanyia hivi nitaanza kufanya. Kuna watu hapa wanajua what they should be doing for God. Lakini wamekuwa wakipostpone. Bwana asifiwe. Wanasema they have heard the voice of God. Biblia inasema ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana asifiwe. Huyu mtu alisikia sauti wakiwa msalabani hapo. Akaambia Yesu, sasa ukifika kwa ufalme wako unikumbuke. Anaabu ufalme ni leo. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie, wakati Yesu alikufa msalabani, everything became for today. Bwana asifiwe. Na ndio Yesu akasema wakati anaondoka, endeni mkahubiri injili. Bwana asifiwe. Sasa ni kwenda. Wewe ndio umekaa, everything is ready. Bwana asifiwe. Huyu jamaa aliambiwa jioni leo. Leo tutakuwa pamoja in paradise. Bwana asifiwe. So mpendwa, sijui kama kuna kitu nagojeaga, lakini nimekuja kukuambia God is saying now. Ingia shambani uanze kumfanyia kazi. Bwana asifiwe. Wengi wetu tunajua we have been given direction. Lakini tumekuwa tukiona ni ya mwaka fulani. Bwana asifiwe. Hata hizi tunaabua tuende kwa mataifa. Usifikiri ati tukikaa hapa tunaweza kaa miaka 20 hapa bila kwenda mataifa. Ati tunagoja kwenda mataifa. Tunagoja kwenda mataifa. Na majirani wetu hatujawafikia hapa. Alafu tunagojea hapa tuende mataifa. Lastere watu watasema, na hiyo Mungu alikuwa anasema, kwani natimia lini? Our God is today. Wakati anasema na wapeleka mataifa, everything is ready. Bwana asifiwe. Ni sisi ujue, uerewe, uanze kuigia kwa hiyo kitu. Nilikuwa naongea na mtu Friday. Nikamwambia kuna party ya prayer ambayo watu wengi wamemiss. Na ndio prayer inaonekana kama haina uweza mwingi. Mtu anafast 21 days anaomba,
anasema mimi nimekuwa nikifast sioni chochote kikihappen lakini watu wamedaganyika job iko na two parts iko na hiyo part ya kupiga magoti uombe na kuna part ya kuamka hapo uanze kuishi hiyo maombi bwana sifiwe kama ulikuwa unaomba sababu ya mtu mumekosana unaomba Mungu ninaomba kukue na amani kati yangu na mtu fulani ukishamaliza maombi Biblia inasema na yote anayekuja kwa Mungu aamini Mungu yuko na anariward wale wanaenda kwake na amesikia sasa kama umeamini amesikia siwe ndio ukatengeneze amani na mwingine Bwana sifiwe unani kama kuomba Mungu ninaomba hii biashara yangu ibariki uinue ulete makastoma alafu kae kwa nyumba useme ninaamini Mungu amesikia maombi yako unafikiria makastoma atakuja kwa nyumba Bwana sifiwe There is two parts of prayer. You pray and you live your prayer. Bwana sifiwe. Yesu alikuwa naomba usiku mzima akiomba wale watateuliwa kuwa wanafunzi wake. Alafu asubuhi anawateua. Bwana sifiwe. Yesu anaomba alafu siku hii nyingine anasema tufuke upande ule mwingine. Ana deliver mtu ametoka kwa mapepo. Bwana sifiwe. Lakini sisi tumekuwa tumedeliver tu mapepo tukua kwa nyumba yetu. Tunamfugua na mapepo. Tunamfugua alafu nakaa hivi. Biblia inasema tuende tukafugu tukawatoe. Bwana sifiwe. Na kuombea kwa jina la Yesu that after prayer you will take part ya kulifu hiyo prayer katika jina la Yesu Kristo because the power of prayer is implementation. Musha agree na Mungu amesikia. Sasa unatoka kufanya hiyo maombi umeomba. Bwana sifiwe. Lakini ikiishia tu pale kwa nyumba yako ya maombi hakuna kitu kita happen Bwana sifiwe So wakati tunaomba tujue Mungu wetu amegojea kutimiza hiyo na ndio Biblia inasema chochote mtakachoomba kwa jina la Yesu mtapewa kwa utukufu wake Lakini sasa kuna mtu anaweza kuniambia nimeombea kitu 20 years akijakuja tafadhali angalia hii sai nyingine after prayer are you living your prayer Bwana sifiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengine ukisoma katika Luke chapter 19 verse 5 utapata mtu mwingine alikuwa mfupi hapo. Akapada katika mkuyu juu. Na alipopada hapo juu alikuwa anafikiria ataona Yesu, alafu Yesu apite aende. Lakini hakujua hiyo ni siku yake. Yesu alipoiona Fira huyu mtu wako determined kumuona. Yesu akamwambia teremuka leo. Leo tunaenda kwako. Bwana sifiwe. Unajua Yesu si kama mwanadamu. Mwanadamu ana kitu kinaitagwa diary. Unajua diary? Anaandikaga sile vitu atafanya hiyo siku. Bwana sifiwe. Mungu haedagi na diary. Mungu anaangalia mioyo iko tayari. Unaona huyu mama alitokwa na damu wakati aliponywa Yesu alikuwa on the way kwenda kuponya mtu mwingine. Lakini huyu mama akajua kuna njia naweza tap before yule alimuita. Yesu akiwa jiani, huyu mama alipona bere. Bwana sifiwe. Sababu Mungu haidagi na appointment. Siku hizi ukienda kwa maofisi mnapewa numbers. Unaambiwa wewe uko number 10, wewe uko number 4, wewe uko. Sasa watu wamezoea hiyo system. Wanafikiria hata kwa Mungu ati tunapagaga line. Nasema mpaka Christopher apite ndio mimi nifikiwe acha nikuambie mpendwa ukiliara is your time kingdom ya Mungu hainaga kupaga line Bwana sifiwe na ndio huyu mama alielewa akajua huyu mtu anaenda kwa Jairus lakini kabla afike huko sinaweza guza guo yake na nipone Bwana sifiwe acha nikuambie you can tap into your blessing hatuna line kule tumepaga Unaweza pita wale walipaga laini bere. Katika jina la Yesu. Bora tu uelewe it is now. Wakati unaelewa it is now. Mambo yanabadilika. Sasa huyu jamaa alipada juu ya mti aone Yesu. Yesu akamwambia sikuwa na programu nyingine. Nataka watu wako tayari kama wewe. Shuka leo ninakula kwa nyumba yako. Bwana sifiwe. That's God whom we serve. Wacha tusome katika kitabu cha Jeremiah chapter 1 tusome verse 10 and verse 18 Jeremiah chapter 1
verse 10 and verse 18. Jeremiah chapter 1, niko verse 10 inasema, Today, I appoint you to stand up against nations and kingdoms. Some you must uproot and tear down, destroy and overthrow. Others you must build up and plant. Verse 18 inasema, for see, today I have made you strong, like the fortified city that cannot be captured, like iron pillar or a bronze wall. You will stand against the whole land and the king's officials, the priests, and the people of Judah. Bwana sifiwe. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anasema yeye ni mtoto. Mtoto ni kusema alikuwa anaambia Mungu, give me more days nikuakue. Bwana sifiwe. Na kuna watu wanajiangaliaga wanajiona wako wiki wanaambia Mungu nipatie tu masiku nijipage. Lakini Mungu anamwambia today I have appointed you. I'm not waiting for more time today. Bwana sifiwe. Na siku ya leo wacha nikuambie, ulipookolewa na Yesu Kristo, ulitumwa ukaabua elder ukahubiri neno leo. Bwana sifiwe. You are totally equipped to serve God. That is why you are purchased by the precious blood of Jesus. Wewe umenunuliwa. Paulo anasema sio mimi ninaishi, ni Kristo. Bwana sifiwe. Huyu akisema tu ni mtoto, Mungu anamwambia today nimekuappoint. Bwana sifiwe. Kuna kipofu mwingine alitumwa mahali kunaitwa Shiloam akaoge. Bwana sifiwe. Na huyo kipofu alikuwa ameenda kuponywa na Yesu na akaabua, sasa wewe enda uoge katika mahali kunaitwa Shiloam. Unajua huyo mtu angeenda aseme, unajua alikutana na Yesu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo most likely alikuwa na shughuli zake. Tunaonaga kama vile unaendaka unakutana na kitu ukienda mahali. Sasa huyo alikutana na Yesu akaabua, sasa enda ukaoge. Alikuwa na reason ya sioge hiyo siku. Si bora amejua ni Shiloam anaenda kuoga. Na Yesu hakemwambia ni lini anaenda kuoga. Yesu hakumwambia enda saa hii ukaoge. Bwana sifiwe. Unajua wana wa Israeli ndio walikuwa wamepewa instruction, wanaabua uokote mana ya leo tu. Ikirara inakuwa vitu baya. Bwana sifiwe. Sasa huyu alikutana na Yesu akaabua, sasa enda ukaoge Shiloam. Si angesema aende kesho. Bwana sifiwe. Ama aseme sasa Shiloam vile nina huku nilikuwa ninatoka, wacha nichukue kakitu pale nilikuwa nachukua kwa duka ndio niende nikaoge. Angepeana all the reason alikuwa nazo. Na kuna watu hapa tumepewa mahali petu pa kubarikiwa, lakini tuna postpone. Tunasema hiyo mambo instruction naweza fanya kesho. Bwana sifiwe. Mungu anakuambia si ungefanya hivi na hivi, unasema hiyo kitu wacha nianze next week. Ushawahi kusikia mtu anasema umepoenda ukahubiri mahali fulani unasema wacha hiyo nianze next week nijipage vizuri. Bwana sifiwe. Na abua si uombee kitu fulani unasema wacha nimalize hii wiki vizuri ndio niweze kuanza hiyo wiki nyingine. Huyo ni kama mtu ambaye anaitwa Shiloam, inasema neno Shiloam inasema ni mtu ametumwa. Bwana sifiwe. Na kuna watu wametumwa hapa lakini wamesema ni kesho, ni baadaye. Lakini nashukuru Mungu huyu alienda na akarudi akiona. Bwana sifiwe. Wacha nikuambie kuna miujiza huo unataka na inataka instant obedience. Bwana sifiwe. Haitaki postponement. Kuna watu 10 walienda kwa Yesu wakiwa na leprosy. Na Yesu akawaambia sasa edeni mkajionyeshane kwa makuhani. Hakuna mahali waliobewa. Hawakuambiwa waende saa ngapi. Lakini Biblia inasema as they went they were healed. Bwana sifiwe. Kwa hivyo determination ya lini ni ya mtu. Yesu yeye ako tayari. Determination ni ya lini ni ya mtu. Yule mama asingeamua kwenda kumuguza Yesu angebaki na ishio yake. Bwana sifiwe. Yesu alikuwa hapo amejaa nguvu za uponyaji,
Hata wakati aliguza, kuna watu walikuwa wanafuata Yesu tu na magonjwa yake. Wanauliza atatuwekelea mikono lini, lakini huyu mama alikuwa ameamua mimi sigojei mikono. Mimi nataka tu kuguza Yesu. Bwana asifiwe. Na alipoguza Yesu, mambo ikabadilika katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anaitwa the centurion, ambaye alikuwa ni mtu mkubwa. Na huyu ni mtu alikuwa naelewa mamlaka na naelewa komadi kitoka inafaa kufanywa leo. Alienda kwa Yesu akamwambia, mimi hata sifai uingie katika nyumba yako. Lakini sema neno tu sababu najua neno lako linafanya kazi hapo. Na akapeana example, mimi huwa na askari wako chini yangu. Nikiambia huyu enda, anaenda. Haendagi kesho, anaenda saa hiyo. Kwa hivyo hata neno lako ukiliachilia, ninajua litafanya kazi saa hii. Bwana asifiwe. Naomba Mungu atupatie kuelewa kwa namna hii ya kuwa neno la Bwana ama uwezo wa Bwana ni sisi unagojea. Ukisha fanya hilo Mungu anafanya anataka, mambo yako yanabadilika. Biblia inasema na hatutauliza ni nani ataenda juu atuletee hili neno, ni nani ataenda chini ya bahari atutolee hili neno. Hili neno liko kwa mdomo wetu. Mwacha nikuambie mpendwa, you can change your situation today. Tunaelewana? Bwana asifiwe. You can change your situation today. Lazima tuelewe mambo ya ufalme. Mungu wetu haigiriagi mambo. Si Yesu alikuwa pale kwa boti wakati ilikuwa na storm. Alikuwa amelala hapo. Jamaa wanaona, we still have some experience. Unajua sisi ni mafisherman. Wacha tutoe hii maji. Wanatoa Yesu tu amelala. Amelala mpaka saa ile waliona hatuwezi. Walipoona hawawezi, wakamwamsha akasema na hii mambo itulie. Na kuna watu wanasumbuka hapa sababu they still think they can solve. Yeye anakaaga tu hapo. Mpaka translation zingine za Bible zinasema waliuliza, "Hujali tunakufa?" Bwana asifiwe. As long as Jesus is there, na humtouch through your faith, mambo yako haibadilikagi. Alisema nyinyi choteni maji tu. Choteni tu mpaka mfike mwisho. Mkifika mwisho ndio ninaigilia. Bwana asifiwe. Na kuombea kwa jina la Yesu. Siuache kusubuka na umuinfofu Bwana sababu anataka kuhusika na hiyo hali yako katika jina la Yesu Kristo. Yeye anataka kubadilisha hiyo hali yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Wacha tuangalie fasi ya mwisho katika Exodus. Na ni migi hapo, sijui kama mtaweza kusoma zote. Exodus chapter 32, 29. Exodus 32, 29. Haya. 29 inasema aje? Inasema, wacha tuanzie 27, tumalizie 29. Moses told them, this is what the Lord of Israel says, each one of you take a sword and go back and forth from the head of the camp to the other. Kill everyone, even your brothers, friends, and neighbors. The Levites obeyed Moses' command, and about 3,000 people died that day. Then Moses told the Levite, today you have ordained yourself for the service of the Lord, for you have obeyed him, even though it meant killing your own sons and brothers. Today you have earned a blessing. Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa hawajatii Mungu na kukatolewa komando wa uawe. Na sasa wale wanauawa, wale wanawaua ni brother zao, makuhani, the Levites. Na haikuwa kitu rahisi, Bwana sifiwe. Lakini wakati walimaliza, Moses anawaambia, leo mumejiordain ya kuwa nyinyi ni watumishi wa Mungu. You have ordained yourselves. Bwana sifiwe. Na waambia, today you have a blessing, because you have obeyed with a cost. Wacha ni kuambia mpendwa,
Today inakuwa valuable when you don't look at the cost. Bwana sifiwe. Hawa ni watu walikuwa na face jambo gumu. Wanaabua uawa uwa wale watu ambao hawajatii Mungu. By then ilikuwa ni wakati wa sheria. Kwa hivyo ilikuwa mtu akifanya makosa lazima uawe. Lakini sasa yule anatumwa kuuawa, they are their brothers. Lakini hawakuangalia cost. Bwana sifiwe. Unajua watu wengi hawafaidiki leo sababu wanaangalia cost. Na ndio nasikiaga wakipostpone wanasema kesho sababu wanaona hiyo cost is so high. Hebu imagine kama hawa Levites wangeambia Moses, situangalie kama kesho hivi, watakuwa wamebadilika. Ama sababu hatukuwa tayari. Hatukuwa tayari kwa hili jambo. Unasikia ni watu kama 3,000 walikuwa na uawa. Anaambia Moses, twende tupage vizuri hii mambo. Lakini sababu walitii. Wanaambia today you have gotten your blessing. Na kuombea kwa jina la Yesu. No matter the cost, si umutii Bwana katika jina la Yesu. Because kile kinatuzuia kuwa effective today is because we are not obeying the voice of God today. Bwana sifiwe. Tukiobey the voice of God today, everything in our lives is going to change. Because our God works with those who are working today. Bwana sifiwe. Kesho imepagiwa mambo yake. Mungu anataka tu act today na ndio aweze kubadilisha kila kitu katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome hapo Exodus 14:13. Naruku 19:42. Exodus 19:42. 19 verse. Sorry, Exodus 32:29. 32:29. Biblia inasema, Moses told the Levites, today you have ordained yourselves for service of God. You have obeyed him, even though it meant killing your own sons and daughters. Iyo diyo tulikuwa tumesoma, sorry. Tunasoma Exodus 14:13. 14:13. Biblia inasema, verse 13, but Moses told the people, do not be afraid, stand still and watch the Lord rescue today. The Egyptians you see today, you'll never see them again. The Lord himself will fight for you. Just stay calm. Bwana sifiwe. Tumeona jambo la kwanza ambalo linafanya today yetu isiwe na gufu na mambo isihappen. First of all ni disobedience. Sasa hapa jambo la pili, Moses anatuambia ni uoga. Bwana sifiwe. Sasa anaambia wana wa Israeli, don't be afraid. Just stand still and watch the Lord rescue today. Bwana sifiwe. Wakati umekuwa na uoga, Biblia inasema uoga ni mtego. Bwana sifiwe. Kwa hivyo watu wengi hawaoni nguvu za Mungu leo sababu ya uoga. Mtu anajiuliza, kuna mtu anaulizaga mtu, na sasa ukienda kuhubiria watu mapepo imanifest utafanya nini? Na mapepo ikikupiga, unaona hiyo uoga? Hiyo uoga unasema, wacha niachane na hii mambo. Bwana sifiwe. Pastors wengine wanakufundisha kama hujatoa sacrifice enough, sijaribu kwenda kujaribu mapepo. Mimi sijaona sacrifice enough kwa Biblia. Biblia inasema na wale watakaoamini watatoa mapepo. Kwa hivyo nafaa ujiulize, ninaamini? Lakini hizo zinakuwa tactics za shetani za kukwambia today you are not ready. Today hujatoa sadaka za kutosha. Today hujaomba vizuri. Enda kwanza 21 days fasting ndio kuje utoe hizi mapepo. Wacha nikuulize, imagine umepata mtu amepagawa na mapepo. Alafu umeenda kuomba, shetani anakuambia wewe unajua hujaomba vizuri, unasema kwa moyo wacha niende 21 days fasting. Huyo mtu utagojea ateseke 21 days ndio ukuje. Si unaona huwezi fanya today sababu ya uoga. Bwana sifiwe.
Kuna watu hapa wamedirectiwa mambo mingi na Mungu lakini woga inawazuia na ndio hawaoni nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Tunakemea roho ya woga katika jina la Yesu Kristo. Today do not fear. Stand and see the victory of God. In fact Biblia inasema be calm. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, Mungu anakutuma leo, wacha uoga. Enda ukafanyie Mungu kazi. Uoga unafanya leo isikue na nguvu. Uoga unakuonyesha kesho. Hey, kitu tunaweza jaribu kesho. Jipage jipage leo, tufanye kesho. Bwana asifiwe. Hata mimi wakati tunafungua kanisa hapa kuna kitu kilikuwa kinaniambia. Sasa wewe ukienda hapa hutaweza kulipa rent. Ungefungua tu biashara kadhaa at least rent iwe inatoka hapo. Unauziwa uoga tu, unasema najipanga nifungue kanisa. Sasa wale Mungu alikuwa anataka uletee ujumbe, watangojea mpaka hizo biashara zako sipiki silipe rent. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa wameabua tu uoga tu. Hata nawaona kwa uso vile wanaona. Unaona watu. Mtu anajua ni kauoga anasema najipaga hii kitu ni kesho. Uoga huo unafanya watu wa postpone mambo. Bwana asifiwe. Uoga unafanyaga mambo ya leo. Leo hakuna kitu kina happen. Tunajiprepare for tomorrow. Na tunaomba kwa jina la Yesu. We shall not be cowards in the mighty name of Jesus. Uoga is not our portion. In the mighty name of Jesus. Wacha tusome fasi ya mwisho. Mbona nakuwa tempted kusoma fasi nyingine hapa? Tusome 16:23. Hiyo Exodus. 16:23. Inasema, he told them this is what the Lord commanded. Tomorrow will be a day of complete rest. A holy Sabbath day set aside for the Lord. So bake and boil as much as you want today. And set aside what is left for tomorrow. Bwana asifiwe. Unaona watu ambao hawako tayari kuingia rest. Wanatumiaga leo kujitayarisha. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia mahali tumesoma katika Hebrews ya kuwa siku ya kuingia rest ni leo. Lakini kuna watu hawakuagi tayari kuingia rest, kwa hivyo lazima wa waste leo wakitayarisha kesho. Bwana asifiwe. Sikuwe tayari bwana. Unahitaji hii leo na kesho. Bwana asifiwe. Mungu anataka uingie rest leo. Lakini sababu mtu hayuko tayari anaabua prepare ndio uingie kesho. Bwana asifiwe. Mimi naomba kwa jina la Yesu qualify to enter today. In the mighty name of Jesus, sita gojea kesho. Bwana sifiwe. The blood of Jesus and the work of the cross have already prepared me for today. In the mighty name of Jesus. Biblia sinasema we are seated with Christ in the heavenly realm. Bwana sifiwe. So we are ready for today's blessing in the mighty name of Jesus. Wacha tusome katika kitabu cha Luke 19:42. Luke chapter 19:42. Utaenda kujisomea Isaiah 51:10. Ama tutaisoma tu. Wacha tutaisoma tu. Tumalize nayo. Luke chapter 19:42. 19:42 inasema hivi. 42. How I wish today that you all people would understand the way of peace. But now it is too late and peace is hidden from your eyes. Unasikia hapo? Hata how I wish today you can know the way of peace. Kwa hivyo the way of peace is today. Lakini sababu hawaelewi wanaabua imefichwa. Bwana asifiwe. Usipoelewa ni today, hiyo amani inafichwa, unakosa kuiona. Bwana asifiwe. Because God has intended we know the way of peace today. Bwana asifiwe.
Lakini tusipoelewa today inafichwa. Kwa hivyo tunakosa amani kwa muda mrefu. Bwana sifiwe. Tusome hiyo ya mwisho Isaiah 51 verse 10. Nimesikia tunafaa tuisome. Isaiah chapter 51 verse 10. Verse 10 inasema, are you not the same today? The one who dried the sea up, who dried up the sea, making the path of escape through the depths so that your people could cross over. Sikia hiyo swali naulizwa. Si ni wewe tu ulikausha jana bahari ukatengeneza njia. Bwana sifiwe. Ni yeye tu. Unajua hawa walikuwa hawaoni hizo miracles, wanashindwa alienda wapi. Lakini maisha yao ilikuwa na makosa, makosa. Lakini sisi Biblia inasema we have been justified through Christ. Bwana sifiwe. Na sababu ya justified before Christ, because of Christ, sisi tunakualify kuendelea kuona Mungu akitengeneza njia mahali ambapo hapana njia katika jina la Yesu. Na kuombea kwa jina la Yesu, uelewe you have been justified through Christ. Na yule Mungu alikuwa nakausha bahari bado yuko siku ya leo. Anafaa kukufanyia kazi siku ya leo. Anafaa kukutengenezea njia siku ya leo. Sababu si kwa matendo yako ushafanywa umekubalika mbele za Bwana. Wakati wana wa Israeli walikubalika mbele za Bwana, walitengenezewa njia baharini, kukatengenezwa njia mahali ambapo watu hawajawaiona. Na wewe siku ya leo kupitia kwa kazi ya msalaba umekubalika mbele za Bwana. You qualify utengenezewe njia mahali ambapo watu hawajawaiona. Ndio kitabu ya Isaia inauliza, si ni wewe tu ulikausha bahari? Huyu Mungu akukausha bahari, imagine ni yeye tunatumikia leo. Imagine yeye yako tayari kukutengenezea njia, lakini wewe unajitoa tu makosa. Wacha nikwambie, you have been justified through the work of the cross. Siku ya leo unaweza mwambia Bwana, na ndio Biblia inasema chochote mtakachoomba kwa jina la Yesu mutapewa kwa utukufu wa Bwana. Why? We have been justified through Christ and God is willing to do everything for us. Bwana sifiwe. Wacha kujiona ati kesho ndio utakuwa mkamilifu. Ukijiona kesho una postpone mambo yako. Bwana sifiwe. You are qualified today through the work of Christ on the cross katika jina la Yesu. Nataka tusimame mbele za Bwana. Tumwambie Bwana, tumepostpone mambo.